on the beat. Siku ya kwanza nakumbuka nilipomuona nilishtuka kwa jinsi alivyoumbika ndani na alivyojiweka. Sikumcheka, niliona nafaa kusaidika. Nilipomuita aliitika, nilipokuwa alifika. Nieleza kinachomsiba kwa chungu akicheka cheka. Pole nikampatia kwa zote heka heka. Aliniambia hana ndugu, yeye ni yatima. Nilipatwa na uchungu nikamwonea huruma. Nikampeleka shopping kwa heshima. Baada ya chakula alinishukuru sana. Nikanaye mwezi mzima nifanya mwana familia. Nilojua usiku wa giza nuksi mbaya ikaingia. Baadaye nikafikiria mtaji nikampatia, nikamwambia fanya biashara uweze kujitegemea. Baada ya siku kadhaa msiba mzito uliingia, na ni mama yangu kipenzi aliyetutangulia. Mbele za haki nilibaki nikilia, kifo chake ni cha ghafla sababu sikujulia. Wiki moja baada ya hapo dingi naye alifuatia. Mashopweke ni mtihani, alishindwa kuvumilia. Tangu mama afariki akili yake kutulia. Hali hii niletea shida isiyokuwa kawaida. Maumivu yangu yalikosa kabisa tiba, maana sikuelewa kabisa nini chanzo cha msiba. Sikuchukulia kawaida, nilisi dunia ni Yuda. Nakumbuka Diamond alinambia yatapita, da fresh tu, kwani haya ndiyo maisha. Siku zikasogea na masaa yakapita, nikiwa kwenye pilika moyo wangu ulikwenda puta. Nikirudi home njiani kiwaza tu mabusu kutoka kwa mke wangu, jukumu hili linamuhusu. Karibu na nyumbani amona demu ameshika kisu, alifunika sura yake mfano mtu jasisu. Sikumwekea umakini nilipogundua hayanihusu. Akili yangu ilifocus kwenda kupokea tu mabusu. Nilishtuka nilipomuona mke wangu anapigania maisha, damu zikimtiririka. Alifariki nilipomgusa. Nikili umetulia kiasi cha kuchanganyikiwa. Nyuma yangu nilihisi kama vile navamiwa. Nilipogeuka nilichelewa, tayari niliwahiwa na ule mdada niliyemuona na sikumuelewa. Alivyotaka kunitoboa nilikwepa, nikamkamata. Nifunua sura yake, sikuamini nilichokikuta. Alikuwa ni ule mdada aliyosaidia maisha yake na kuficha. Alieleza wote ukweli wake. Yeye ndo alisababisha kifo cha wazazi wangu na mke wangu, na bado alihitaji maisha yangu. Nilishikwa na hasira, nikamtoboa na kisu hadi kifo chake. Please afande, sistahili kukama ubusu.